Tukiachana na hayo mtazamaji, baada ya kuachiliwa huru na watekaji nyara jana usiku, aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga amefikishwa leo mahakamani. Mwanahabari wetu Margaret Tabu ametandalia taarifa hiyo kwa kina. Aliyekuwa mkuu wa kundi la Mungiki Maina Njenga amefikishwa leo mahakamani. Akieleza kwenye vyombo vya habari, Maina amesema kuwa anawafahamu watekaji nyara wake na kisha kaeleza jinsi walivyofumbwa macho na kuelekezwa kwenye ghorofa. Wajulikani ni wale watu tumekuwa na wao kwa hii kesi. Tunawajua, tunawafahamu vizuri, na maswali ni yale ya kesi tu. Tulifungwa vizuri sana uso, gari ikaenda kama masaa mawili, alafu ikachenjiwa zingine, tunachenjiwa kama umefungwa tu na ujui unaenda wapi wala umesimama wapi ama pahali unaenda. Ndengwa Njiru ambaye ni wakili wa Njenga amesema kuwa amewasilisha swala hilo kotini na kuwa litangaziwa wakati ushahidi utakapopatikana. That it will form substantively in it will inform his judgment when evidence is taken. Kwa mtazamo wa Rent wa Malwa kutoka kaunti ya Bungoma anasema kuwa serikali inafaa kuingilia kati kwa swali la utekaji nyara wa Maina Njenga ili mtekaji huyo aweze kutambulika. Kama watu wenye wajulikani lakini serikali pia angalia kwa hiyo maneno angalia kabisa. Zote hizo maneno yaenda hivyo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao ni Margaret Tabu.